Mwanzo Salina Sifu Mtema hadi wali wano. Ya tukila masu nukubanga tuku wa saganye songa za maulide. Ya tuyendiga ya kilifusali ku kamera songa taba Rose Constructions kuroti msambu. Munana, munana, chinana munya, msambu mwemu, chenda mutano. Kwa hili kwa gina kuyamba kumbi okuzimba. Baku wila plan, baku teneza ugeno okuzimba, baku zimbi ya chikati nyumba chona chagala kukuselekeda asili ndi. Chona chwezo kuruza kuna waine nkade baji kuteneza. Kakati Zahara Toto, avudeo na agamba banda Uganda, abamu wanjanti ofumbi wadi, simanya bichi. Na agamba, nze, sinafuna mutufu kwenenda kufumbiwa. Edawo ina mufuna, ndi fumbiwa. Kati mwaba manja musale pressure. Nchano nyamuchi. Simanya barimu naba ya kubayafuraika wa naba fu. Oba. Nekati ujia kwa mtu nga, anyway, sawa kakanyari wa mbuza. Mchana inaga saa zala wa naimu Afrika. Mtu ambuzo kufumbobofu simulano. Yes, kuhuzi 90% kwa single mothers wala bijia wana babu. Mwoshi tegea. Katika sedoki mifuse ya wana. Mwoshi tegea. So, nimisaja za mtu damu kufumbiwa mindi jisinga nejo kuda mfumbiro. Mwaba ina wana vimpu ya wisi ya wana kongazi. Mwagadina? Yes, katichicho mwagazi. Shibashi ya kuwanda, mwana wazamu. Mwaga muami, tibana yu, nina. Yubiali biyata. Mwendo kwa na mwambu wa mwana wazamu. Mwana wazamu kumina msambu, wana iba bili. Amin mkumuna viva, mwendo tadamu kufumbiwa. Mwoshi tegea. So mkazi avira. Nzugwete wakai buzo, mtaina mwana. Nizara wabaina wana mpichichemba mwagazi. Hasola vili ya bana, wapa fula mkubuta afuna. Simpa zidari. Sinubiali biyata. Nisibye kilizamu. So wendu ino chuka. Wendu ino chuka mwa Afrika mna setting ya. Chuka ama tikati omukazi wa demu kwele unga taina msaji. Mwe ya zara kwa wana wenga baina. Nga uri ya kumimali comfort ya wana wenga wali happy. Ni wata damu kufumbiwa. Kida manji wakati ni asoko zara kwa wana. Kupaa set up yomu filika. Olosi wakendo kufuka wa doni zira. Chisi ndo. Bagalo kufuku kogu. Doni zira teje jasi ya ina mize jemilara. Seta vyo mfilika, udili zahana tiyari mbutala. Awasitia tibagala mkazi nga inako kubani. Mwoshi tegira. Kuhu msaji ya nechu itakala kufuka jana msaji ya mune. Niyato huu mkazi ya sulofu msaji ya inabani ya chukumi. Ina zara uwe chukumi mwomu. Mwoshi tegira. Katafu deyo kwa mwana uwe chukumi, baba ya hata, baba ya mameka. Niyo huu seta vyo mfilika, wila kuhu mkazi nchi, wakaya zara ku, iyo biya akuma. Mwoshi tegira. Saja gamu, wame kaika shakubia ekisibu ya mzala mwa habana. Ninga ataba kazi kafumbiduwa sote nga baza lakota wana. Namba wa sanga mbufumbu. Kwa chibi ya mbuchi tuwaiti sita chibi ya eiza uwe. Tiba zaha la seta pili. Unacha ganyi bitu ya eiza uwe? Tui kujenda equality. Mwishitegi ila. Teidi ni kakanya chitiba cha mkazi kumusajia. Na yetu adisho niza fizichi kakanya. Tina uwe chimanyi. Tuwashu mkazi wa sofumbi umusajia ya zaako davana mafuma kumi ya vii. Nyo mkazi uwe ya zaako mwano umu. Ngesimu la vanga feri ye mwe samba. Mwishitegi ila. Chikoto mwenu kwa bazara, si zahara yeka. They are very many. Kambi usi ya suwe na zahara mwana imu kufubuka. Ni inga atumu kwa zahara umani sata ina mwega na kuwa anu nyakufumu. Eje mpu presenti, inga kusaja kwa gani umana nga mwefu ulita. Mwoshi tegira. So msajia ina, asaka mkazi ina ya bana wangewe bati. Asana mpanya atena kuzara wa msajia, ningo ya lidawa bana. Mwoshi tegira. Mtuwa kujani of achieving gender equality, yetu inokola. So msajia zahara, si mjibuda mwafumbiro. Kali niwa bafu na sentete na bijja bana bimpya bya zara ye blessing atuna jya muwadde nze nkusabira zara ufuno msajjo ufumbirwe isala yange joli ufuno mutufu baba dogo nakalirade bayayi isala yange gambo ufuno mutufu ufumbirwe bwinchi nze kusabira